So now we are here. Yeah, we are. Tumefika date. So hivi ndio ulikuwa una expect ama imeenda different? Mambo na date, unaona yeah, yeah, exactly. Like vile sasa tumekuja place kama hii unaiona aje? Okay, this place is very fine and beautiful. Mm-hmm. Napenda nature. Mm-hmm. So it was the perfect place to get any better. Uh-huh. Yeah, ukiangalia napenda nature, it's an open space. Yeah. Yeah. Okay, fine. So you are welcome. Thank you. Maybe this is the day we make everything official. Yeah. Mm-hmm. Yeah. That's it. From I can say from today. Mm-hmm. But then nitapata hata kukujua. Yeah, yeah, yeah. How you eat? Unajua sasa unaweza kuwa unakula kama wewe ni model lakini unakula kama fundi. Kula nayo sina skin na formula, mtu anaweza kula in any way, anyhow. Yeah, vitu kama hizo. Kuna ile unaweza kula mpaka ukipata mtoto anakula kama hivyo unateka lot kumfunza vile anafaa kula anyway. Yeah, okay. So mm-hmm. I don't know about white, like white bro. Yeah. Mbona shida nikikuita bro hata? Shida ni mingi sana, so bro. Mhm. Okay, fine. White ni your favorite color? No. Sisi sema ni favorite juu. Mhm. Sina nguo most zake za white. Okay. But like naspenda black sana. And then shiny colors like tuseme kama blue ama red hiyo. Mm-hmm. But napenda not more into white, but napenda pia ikiwa na ka white place to ka white to ikuwe mahali. So napenda tu kama ni nguo ikuwe kama black ikuwe na touch of white. Yeah. Okay, that's nice. Yeah. Your combination of what? Juu maybe sasa nivae juu black na kiatu ikuwe ya white. So like hivyo tu ndio rika half plus pia. Mm-hmm. Najipatanga tu iko hivyo nishavaa hivyo, so I think that's maybe. Okay. Yeah, na wewe? So apart from black mm-hmm. and white, uh-huh. your combination, ni combination nyingine gani? Blue and white. Blue and white. Yeah. Okay. Yeah, blue and white ziko sawa kwangu kabisa. Yeah, pia mimi. Mhm. White is a nice color to me. Mm-hmm. Najua white na black zinakuanga colors zenye ni unaweza vaa na variety of colors. Yeah. So mm-hmm. yeah, white and pink. Okay, that's nice. So